hapa Kalia Primary na Kamele. These are schools that you cannot divorce Marakwet ama Pokot. Ni watu moja wote. Ule headmaster anatetea Pokot, hata ni muti yangu, ni chairman ya parish yangu hapo, inaitwa Masop. Na mimi naona yeye anatetea kila kitu ya Pokot, ameongea hapa. Anatetea kila kitu ya Pokot na ni Marakwet. Nimeona teacher ya Kalia ni Pokot, lakini anatetea Marakwet zaidi kuliko Pokot. That is how amani hapa imekuja. So we want to request you waziri, au walimu wawili wamefanya kazi mzuri. Saidia hapa Kalia na usaidie sisi kwa Kamele. And then it is actually among the best performing schools also. Ili hii shule, hii area ikuwe mzuri na pia kwa kanisa hapa. Hiyo utakuwa umetusaidia. Kuna siasa hii kidogo. NPR wale ulitupatia waziri. Tuliambia NPR wewe ni mbanyi kazi wa serikali. Ukue Marakwet, ukue Pokot. Ndio unaona wamerudisha ng'ombe juzi. Ukue Pokot, ukue Marakwet, wewe ni wao. Tungeomba waziri, chiefs wetu ya pande hii, ya Pokot na Marakwet, attach, atuseme lete KPR, tunataka uattach tu kila chief na askari wawili watatu ya NPR. Mkora akilala hapa, chief anaamka asubuhi ako ana brushman yake nje ya mkora nje, akiwa na KPR yake mbili, wanangoja kushika mkora, na kuletea wewe, alafu unachagua kama mkora anapanda, ama bado utaweka horizontal relax. Kama utapandisha, shauri yako. Sisi tumepewa hii amani. Amani na gani? Mkora yeye anaamua kama atapandisha yeye ama atakana yeye. Sawa, bora umeenda nayo. Waziri pia tungeomba ikiwezekana. Huko chini jana mtu alienda West Pokot, mtu mkora alienda. Wakora West Pokot walikuja wakaiba wazee ya not West Pokot, Baringo, Tiati. Mkora aliiba ng'ombe ya Marakwet. Alafu akachukua. Kufika huko wazee wakashika yeye na kurudisha ng'ombe. Jana kuna mmoja Marakwet akakross akapata ng'ombe tatu ya Pokot kutoka Tiati. Akalete polepole na kudan sana kuja akielekea Marakwet. Wazee wakaangalia hii mtu ananga ng'ombe, ametoa wapi ng'ombe tatu? Wakatuanga hivi boko ile hawajaiona kwa hii dunia. Na kurudisha ng'ombe tatu iende. We have now normalized inaitwa community harvest, ambaye raia anacheka mkora na kupeleka. Tunakuomba waziri, raia wakikuletea mkora, ujue hiyo raia wamefanya vetting mpaka wamejua ni mkora. Hakuna koti nyingine na shida ya raia. Ni wewe kuchagua tu utafunga ama unanyorosha. Ama namna gani? Eh, sisi tumtaka kuishi kwa amani bwana. Sisi tumechoka. Mimi nimekuja peace meeting hapa kila siku. Kachapin alali. Sisi tukienda Nairobi State House na Kachapin tunawekwa kando. Mimi Kachapin, ule wa Turkana na Cheboy na ule wa Samburu. Tukifika State House Governor's 47, Waiguru anasema hospitali yangu Your Excellency unakuja kufungua siku gani? Your Excellency ile factory tunataka